Kihistoria, magari mengi yamekuwa yakitumia petroli, lakini hilo si lazima liendelee kuwa hivyo siku za usoni. Mafuta mengine ya kiowevu na umeme pia kuendesha magari. Tofauti kati ya chaguzi hizi ni zipi na ipi ndiyo bora zaidi? Petroli husafishwa kutoka kwa mafuta ghafi ambayo ni nishati ya kisukusuku inayochimbwa chini ya ardhi. Nishati ya petroli hutoka kwa kundi la molekuli inayoitwa hidrokarboni. Kuna mamia ya hidrokarboni tofauti kwenye mafuta ghafi, na aina tofauti hutumia kutengeneza petroli na dizeli, ndio sababu huwezi kuzitumia kwa kubadilishana. Mafuta yanayotokana na mafuta ghafi yana uzito mkubwa wa nishati, hivyo huleta nguvu nyingi kwa kiasi kidogo cha mafuta. Kwa bahati mbaya, yana shida nyingi. Mwagiko wa mafuta huharibu mazingira na kugharimu mabilioni ya dola kuyasafisha. Uchafuzi wa hewa kutokana na kuchoma nishati za kisukusuku husababisha vifo vya watu milioni 4.5 kwa mwaka. Na usafirishaji huchangia asilimia 16 ya uzalishaji wa gesi chafu ulimwenguni. Karibu nusu yake hutoka kwa magari ya abiria yanayotumia mafuta ya kisukuku. Uzalishaji huu huifanya dunia kuwa ya joto zaidi. Dhoruba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi zimesababisha uharibifu wa dola bilioni 500 katika miaka 5 iliyopita. Kwa hivyo, ingawa petroli ina ufanisi, kitu kinachoharibu sana hakiwezi kuwa ndicho mafuta bora. Njia mbadala ya kawaida ni umeme. Magari ya umeme hutumia betri maalum na mota ya umeme badala ya injini ya mwako wa ndani inayopatikana kwenye magari ya petroli, na yanahitaji kuchajiwa katika vituo vya kuchajia. Kwa miundombinu sahihi ya umeme, magari haya yanaweza kuwa na ufanisi sawa na yale yanayotumia petroli. Ikiwa yanatumia umeme unaozalishwa bila nishati za kisukuku, yanaweza kuepuka kabisa uzalishaji wa gesi chafu. Ingawa yako ghali kuliko magari ya petroli, gharama imekuwa ikipungua kwa kasi tangu 2010. Nishati nyingine mbadala wa petroli ni mafuta mengine ya kiowevu. Mengi yanaweza kusafirishwa na kuhifadhiwa kwa miundombinu ya petroli na kutumika na magari yale yale. Pia yanaweza kuwa bila kaboni ikiwa yatatengenezwa kwa dioksidi ya kaboni kutoka angani, kumaanisha kwamba tunapoyachoma tunaachilia ile kaboni dioksidi kuirudisha kwa hewa na bila kuongeza uzalishaji wa jumla wa gesi chafu. Njia moja ya kupata mafuta yasiyo na kaboni ni kunasa kaboni dioksidi kutoka angani hiyo na hidrojeni iliyomo kwenye maji. Hii huzalisha hidrokarboni, chanzo cha nishati katika mafuta ya kisukuku. Lakini bila uzalishaji wa hewa chafu, mafuta hayo yatatengenezwa kwa kutumia umeme safi. Mafuta haya huchukua nafasi zaidi kuliko petroli yenye nishati sawa, ambapo ni kikwazo katika matumizi yake kwa magari. Njia nyingine ya kutengeneza mafuta yasiyo na kaboni ukitumia mimea, ambapo hufyonza kaboni kutoka hewani kwa photosynthesis. Ila ukuzaji wa mimea hiyo pia lazima uwe usio na kaboni, jambo linaloondoa mazao mengi yanayohitaji mbolea, mchangiaji mkubwa wa uzalishaji wa gesi chafu. Kwa hivyo, kizazi kijacho cha nishati hizi lazima kitengenezwe kutoka kwa mabaki ya mimea au mimea ambayo haihitaji mbolea kukua. Nishati mimea inaweza kuwa bora kama petroli, ingawa sio yote. Ili mafuta yawe chaguo bora zaidi, watu wanapaswa kumudu. Kwa bahati mbaya, gharama ya awali za kuanzisha teknolojia mpya pamoja na ruzuku kubwa kwa wazalishaji wa mafuta ya kisukuku inamaanisha karibu kila teknolojia ya kijani ni ghali kuzidi binamu yake mafuta yanayotegemea kisukuku. Tofauti hii ya gharama inajulikana kama green premium. Serikali tayari zimeanza kufadhili magari ya umeme kusaidia kuleta tofauti. Katika maeneo mengine, kulingana na gharama ya umeme na petroli, magari ya umeme yanaweza kuwa ya bei rahisi licha ya gharama kubwa ya gari. Chaguo zingine ni gumu kwa sasa. Mafuta ya kiowevu yasiyo na kaboni yanaweza kuwa mara 2 ya bei ya petroli au zaidi. Wavumbuzi wanafanya kila wawezalo kupunguza green premium, kwa sababu mwishowe mafuta bora yatakuwa yale ambayo mteja anaweza kumudu na kudumu kwa sayari yetu. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.